Ni nani yule? Ndiye mlinzi wako. Aya. Twende, maana naona mfalme naye ametoka nje. Nilikuahidi mwanangu, nitakifanyia kazi jambo linalokosesha furaha. Naona sasa unaenda kuwa malkia katika imani yetu. Kwenda kuwa malkia? Unamaanisha nini baba? Ulilia sana mwanangu. Tena hata mimi nilitaka kuniuliza, ndio maana nikafanya kazi. Yule alikuwa anakosa furaha. Sasa kuwa malkia, ameshafariki. Ndio maana nikakwambia mwanangu, wewe ndio utakwenda kuwa malkia. Utakaposikia wito wa ngoma, usisite uende kucheza. Naamini fika hakuna mtu mwingine atachaguliwa zidi ya wewe kuwa malkia. Hapana baba. Siwezi kwenda kucheza tena kule ili niwe malkia. Kwa sababu siwezi kuwa malkia katika mfalme anayeongoza wananchi wake kimabavu. Nisikilize mwanangu, kiongozi yoyote lazima atumie nguvu na busara. Ndio maana uongozi kukamilika. Na yule kabla ya kuwa mfalme alikuwa shujaa. Kwa hiyo basi, hata ingekuwa mimi singekubali nalo, ningetoa adhabu hiyo hiyo. Kwa sababu wana himaya, muda mwingine wanaweza kufanya kitu mradi wakutetemeshe. Kwa hiyo mwanangu, hilo sikutishe. Nilipambania nitimize furaha yako. Hapana baba, ndoto hizo nilishazifuta. Siwezi kwenda kuwa malkia kwa mfalme ambaye anaua raia yake bila hatia. Mwanangu. Ha, msema kweli. Huyu ndo mlinzi wako niliyokuambia. Kwa hiyo tunatakiwa kuongozana hapa moja kwa moja mpaka kwenye mji wako. Sawa. Utete? Wewe utabaki hapa. Kachoke, huyo binti sindi yule aliyekuwepo siku ya mashindano? Ni yeye mfalme Kidodombi, na alicheza kwa juhudi na kuonyesha kiuno nyigu, ila alizidiwa kidogo tu na yule uliyemchagua. Zambe na zambe, tokoli na tokoli. Binti, kwa kweli nastahili pongezi sana. Siku ya mashindano ulicheza vizuri sana. Yaani nilikiona kile kiuno nyigu. Ila tu kwenye mashindano lazima kuwe na namba moja, taarifa. Naitisha tena ngoma. Endapo atatokea yeyote kuja kushiriki ambaye hajashiriki, akicheza vizuri, basi yeye ndio atakayekuwa mshindi. Lakini asipotokea, haitakuwa tena na haja ya kuendelea na mashindano ya ngoma. Moja kwa moja na kutambulisha wewe kuwa malkia wangu. Umeelewa binti? Unaweza kwenda. Kachoka. Umekiona kiuno nyigu? Sema kweli. Huu ndo mji nilokuambia. Kuanzia leo hii maisha yako yatakuwa ni hapa. Asante sana. Asante sana mzee wangu. Kijana, nimekuteua wewe uwe mlinzi wake huyo.
uhakikishe usalama wake. Ndio mwanangu wa pekee ninayemtegemea. Popote anapokwenda, basi wewe upo nyuma yake. Na anapokuwa hapa kwenye mji wake, uhakikishe nje kuna usalama. Sawa? Kama ulivyoagiza. Sawa. Mimi narudi nyumbani. Makazi mema. Vipi kuhusiana na chakula mzee? Kwa sababu ukiniacha hapa kama chakula hakuna, nitajiuliza mara mbili mbili na kulaje. Au utamwagiza mtu anilete chakula hapa? Kuhusu swala la chakula, nitamwagiza yule mnizi wangu mwenye mwili mpana. Atakuwa anakuletea. Na taarifa zake. Kwa taarifa nilizokuwa nazo, mfalme amekupa maagizo upige mbiu ili kesho watu tukusanyike tena kwenye ngoma achague malkia. Sasa basi. Kamwambie yule binti uliyokutana naye njiani na ukamsisitizia asikose kwenye hiyo ngoma, kamwambie mimi siendi. Kwa sababu siwezi kuwa mke wa mfalme ambaye ni katili na amesababisha vifo vya watu wawili katika himaya hii, Ndimu na Kibole. Alafu mimi tena niende niwe malkia? Hapana. Mwambie siendi. Na mwambie nipo tayari hata aniue, lakini sio kwenda kushiriki katika ngoma. We binti, kuna mtu kajivaisha mwili wako au ni wewe mwenyewe? Zindula nayo kujua mimi. Leo unatamka maneno kama haya. Dunia. Ndio mimi Zinduna, na ufikishe taarifa zangu. Huyu ni mzima kweli? Hii nafasi watu wanaigombania afu unakataa. Mimi ningekuwa mimi ningekubali kuolewa na mfalme. Mtu wengine wabaya. Basi mimi nitafikisha taarifa. Amna shida. Alishawahi kuniambiaga mdogo wangu Mariam Kimbugu. Yule anapenda sana kula. Unaweza ukatengeneza chakula. Nyama umeziwekea mafuta ya mawese, yule atadokoa. Mimi ninachokiona kitu kimoja tu mzee. Nitakuwa nakuja kula kule. Harafuku nitakuwa nakuja kupumzika. Na nikibahatika kumpata mwanamke basi nitakupunguzia hayo majukumu. Maana yake kwamba sitaweza kuja kula kule, nitakuwa napika yeye huko. Sawa. Unaitwa nani? Kipo. Kiko wapi? Ina maana mpaka muda huu hajarudi bado? Hajarudi bado, lakini na imani yuko jirani na hapa, kwa sababu umbali wa eneo nilomwagiza na muda aliotumia, na imani hatakuwa yuko jirani kufika. Wakati mwingine usiwe unamtuma safari za mbali. Yule ni mlinzi wako. Inaweza ikatokea safari ya ghafla. Nani atakulinda ikiwa yeye ndio mlinzi wako? Sawa, nimekuelewa. Sasa basi, nilichokuitia hapa, nataka niteue malkia mwingine. Na huyo binti alikuwepo kwenye mashindano ya mara ya kwanza. Alicheza vizuri sana na alijitahidi kwa kiwango kizuri sana. Na alikuwa na kiuno nyigu. Haina haja ya kutisha ngoma. Moja kwa moja ninateua. Je, umejaribu kufuatilia ukajua kuwa hana mahusiano na mtu yoyote yule? Isije ikajirudia kama yale ya mwanzo. Sina haja ya kumfuatilia. Nitamwita hapa, nitamuuliza kama ana mahusiano au hana mahusiano. Akiniambia ana mahusiano, basi moja kwa moja anakwenda kuwa malkia wangu. Sawa. Naitwa Kipo. Oh. Unavyohisi unaweza kunilinda mimi kwa usalama mkubwa kabisa? Ndio. Sawa. Ni nini hiyo? Hiyo ni ishara. Ya nini? Ya alama tatu. Niko ndani. Unaweza kunilinda.
amani mfalme. Bila samani. Unaweza ukajiuliza ni kwa nini nimeweza kusimamisha msafara. Lakini bado na wasiwasi juu ya yule kijana aliyeweza kufika pale nyumbani kwa lengo la kuwa mlinzi wa kijana wako kifalme. Kwa maana hata mpiga ngoma kuna wakati naye ni shujaa, kwa maana anapiga sana ngoma na inavuma kiasi ambacho jirani aliyekupombali anaweza kufika katika tukio. Na kwa jinsi ambavyo alivyo, sidhani kama ana uzoefu wa mapambano ya kilinzi kama sisi ambayo tunayo. Kwa ndo maana nimeweka mashaka juu yake. Eh, mfalme. Yule kijana nilompatia ni shujaa kama mlivyo nyinyi. Na kabla ya mimi kukabidhiwa ufalme, nilianza kupitia ushujaa. Hivyo nimempa mlinzi mmoja ili alindwe na yeye ajilinde. Nijue fika kwamba mtu ninataka kumpa ufalme ni mtu ambaye naye pia ana uwezo kujipambania na ni shujaa. Kwa hiyo nina maana ya kumwacha yule peke yake. Kuna swali lingine? Sawa. Unatakiwa kwa sasa hivi unifikishe nyumbani. Na baada ya kunifikisha nyumbani, utoke uanze kuyatumia yale masaa matatu nilokupa kwa ajili ya kumtafuta mke wako. Sawa mfalme. Azambe, aina zambe. Tokoni, na tokoni. Hizi taarifa zimenisindikisha kweli. Samani amfalme akijadombi. Kwa hizi taarifa nitazokupa. Yule binti uliyekutana naye njiani na ukamwambia aje kwenye ngoma. Bwana mimi amenifuata nyumbani. Akaniambia nenda ukamfikishie hizi taarifa amfalme akidodobi. Wewe unajua na naye ni mtu wake wa karibu. Nikasema haswa mimi naye kitu kimoja. Anasema hivi, hana shida ya kuwa malikia na kwenye ngoma haji. Nafahamu kuwa unaijua vizuri sana hii imaya. Lakini mimi bado sio mzoefu sana katika hii imaya. Nimekaa ndani, nimefikiria na nikaona kuna haja ya kuweza kutembea tembea, kuweza kuifahamu vizuri imaya hii. Nilikuwa nataka tutoke pamoja mimi na wewe. Unitembeze tembeze ili tu nitimize lengo la mfalme. Mfalme ameniona nimekuwa na akaniambia kwamba unaweza ukawa una haja ya kuwa na mwanamke. Basi acha nikuweke sehemu nyingine nje na hapo. Ndio maana amenileta huko. Ili hata nikipata mwanamke niweze kuishi naye. Kwa hiyo tukitembea pamoja, tukikutana na binti yoyote kama ameniridhia katika nafsi yake na mimi nimemridhia katika nafsi yangu, nitamuoa. Tondoke. Ila kilicho nisinikisha akikubwa zaidi, aiti anasema eti wewe una kichwa kaa ulezi, macho akaa boga, mosi aiti akaa mkia afisi, pua kaa nundu ya ngamia, eti hauna shingo, hakutaki na usimzoe. Akafanya hivi. Amejimini nini kusema hivyo? Sikiliza, waambie walinzi wakamkamate, wamlete hapa mara moja. Ila kwenye akichwa kaa ulezi ametisha. Umeona kaka?
Hii ndio sababu ulionifanya mimi nikwambie umefanya uchunguzi juu ya kitu ulichokiamua. Ona sasa kilichotokea. Hii ni sana kukudhalilisha. Ndio maana nimewatuma walinzi wakamchukue. Subiri afike hapa ili anipe sababu kwa nini hataki kuwa malkia wangu. Mama nyoka. Dope. Maisha yake, ay no. Shida zilipoanza bila kipimo. Hofu yake mama limpa somo. Na shilingi mkononi huko uendako. Ukitaka kuishi, kuna mambo matatu. La kwanza, usile mpaka mtu akukaribishe mara tatu. La pili, mwanangu usiingilie mapenzi ya watu wanaopendana. La tatu, epuka uongo sema kweli kuwa mtu mwema kwa dunia. Dope. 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 D